Habari wapenzi watazamaji wa Farijika TV. Leo tunajifunza jinsi ya kuitumia flash kama RAM. Kitu cha kwanza tunaweka flash yetu. Ukishaweka flash unaisubiria kwanza isome. Hapa tayari. Sasa flash yetu inatuonesha LED boost. Hapa ukifungua unakuta imeandikwa red boost. Kwa nini imeandikwa red boost? Kwa sababu mimi naitumia kama RAM. Ndio maana imeandika red boost. Sasa nataka nitoe ili nikuelekeze jinsi ya kufanya ili ije kuitumika kama RAM. Right click properties. Unakuja katika red boost. Katika red boost hapa unatoa. Ukishatoa hapo una apply. Okay, sasa hivi haitumiki kama RAM. Ila sasa nataka nikuelekeze wewe. Ukitaka kutumia flash yako itumike kama RAM, unakuja hapa katika hii flash yako, katika properties, unakuja katika LED boost. Hapa unachagua use this device. Unatumia. Sasa hapa mimi nimeweka MB 3000, kwa hiyo yani itumike flash yote kama RAM. Unaweza ukaweka mwenyewe GB ngapi unataka. Kama hivi napunguza hapa. Na KF9 hapa nataka itumike GB 10 iwe kama RAM. Au unapunguza tena, nataka nifanye GB 4 hii hapa. Kwa hiyo sehemu hii ya kuseti katika flash yako itumike GB ngapi kama RAM. Ukishaweka hapa, ukishakubali GB 4 ambao ni MB 4000, unabonyeza apply. Ukishabonyeza apply unabonyeza okay. Kwa hiyo hapa flash yetu inatumika kama RAM. Unaifungua. Ukishafungua ukishaona red boost, ujue hiyo ni shakuwa kutumika kama RAM. Unarudi. Kwa hapo matumizi yako kama RAM na mashine unaiona kabisa nyepesi. Unaona yani hadi la. Asante, usisahau kusubscribe, pia kulike na kucomment. Karibu katika video nyingine.